Vijue vipimo vya zege vya kitaalamu. Hivi ndio vipimo vya zege maarufu kwa jina la grade. Zijue grade za kitaalamu. Utangulizi wa quantification ya kazi iliyopimwa. Hii ina msaada kwa kila mtu kujua namna ya kujua vipimo vya zege au unaweza kuita grade. Kuanzisha kiasi na nyenzo zinazohitajika kutokana na mradi husika wa ujenzi. Nguvu ya zege. Hii ni nyenzo inayotumika kubainisha uimara wa zege kulingana na mgao wa mchanganyiko kwenye zege. Grade yenye namba kubwa ndiyo imara zaidi kuliko grade yenye namba ndogo. Grade ya zege. Moja. Grade 30 mchanganyiko wake ni wa 1:1:2, yaani saruji, mchanga na kokoto. Na hii inatumia maji lita 25 zitatumika. 2. Zege grade 25 mchanganyiko wake ni wa 1:1.5/3, lita 27 za maji zitatumika. 3. Zege grade 20 mchanganyiko wake ni wa 1:2/4, lita 30 za maji zitatumika. Hiyo ni 4. 5. Ile ni 3 ilikuwa. Nakuja 4. Zege grade ya 15 mchanganyiko wake ni wa 1:3/6, jumla ya lita 34 za maji zitatumika. Zege grade ya 10 mchanganyiko wake ni wa 1:4/8. Zege grade 7.5 mchanganyiko wake ni wa 1:5/10. Zege grade 5 mchanganyiko wake ni wa 1:6/12. Ukumbuke kwamba nimesema kwenye grade namba kubwa ni imara zaidi kuliko namba ndogo. Namba ya kwanza inawakilisha saruji, na namba ya pili inawakilisha mchanga, na namba ya tatu inawakilisha kokoto. Nadhani hapa sina haja sana ya kuifafanua kwa kina, kwa sababu kuna video nyingi nimelielezea hili namna hizi namba zinavyojipanga na jinsi ya kuzizidisha. Hivyo ndivyo viwango sahihi vya zege vinavyojulikana dunia nzima. Yaani dunia nzima inatumia viwango hivi unapoona majengo yote yanajengwa. Pia ninachora ramani za nyumba aina zote, ninajenga nyumba za aina zote. Napaua nyumba za aina zote, ninajenga marumaru na skim na kupaka rangi, na ninafanya finishing zote kwenye nyumba, au unaweza kusema unanikabidhi kiwanja na mimi ninaukabidhi ufunguo. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Ukitaka kufanya kazi na mimi, namba umetoka unaziona muda mrefu hapo. Hizo ni namba zangu mimi mwenyewe, unaweza kuwasiliana na mimi tukaweza kupata kazi. Uwe na majukumu mema. Shukrani.